Hey, mambo vipi kama K kama Kawi, it's your boy, Stani Vibes. Leo tumekuja na story ya OBZ akiwa amemtembelea mheshimiwa Jaguar pale Hosi. Yeah, so hivi ndo inafaa, wasanii lazima tuoneshane upendo. Yeah, kama venye unacheki hapo kwa screen yako, hebu nikugusie tu kiasi tu. Unaona pale OBZ Otile Brown ameingia amebeba nini? Fruits pale, eh? Amembebea mheshimiwa kwa kitu pale angalau achangamke changamuke bana. Eh? Achangamke nini? Achangamke. Yeah. So hivi ndo inafaa. Unajua kuna wasanii wengi sana wameshow love kwa mheshimiwa Jaguar akiwa Bahati. Akiwa nani, akiwa nini, ni artist wengi sana wamefika huko, wametembea huko yani kushow love, na hivyo ndo inafaa. Masterpiece nilimwonaga huko. Yeah, naona. So hivyo ndo inafaa, lazima mwenzetu akipatwa na shida tunafaa nini? Tunamkumbuka, tunamkumbuka na tunakuwa pale. Hata utaona venye Jaguar pale anafurahia, anafurahia hapo, anajienjoy sana akiona nini, umati sio akimshow love, ana hata anapona haraka, ana recover haraka kwa sababu ya ule upendo yani, unajua sababu ya ule nini, ule upendo yani. Yeah, have you na check hapo tu OBZ. Yeah. Nashukuru na muuliza aje mambo yako aje. Nashukuru walai, mambo yako freshi. Anasema pale ugua pole Jaguar Kenya, inshallah Mwenyezi Mungu akutangulie, ama vipi? Anaitwa OBZ huyo manze. Jaguar anapiga ka introduction pale kiasi. Yeah. So hivyo ndo inafaa, hivyo ndo inafaa kufanya. So kisha anaondoka ba. So thanks sana for watching, and kama K kama Kawiz, tupatane kwa ingine badai, any day any time, and make sure to do it, make sure to subscribe to this channel maze. Utakuwa umetisha sana, utakuwa umefanya kitu ingine ya maana sana. Yeah, and I'm out. Yeah.